Fanya ufanya vyo utonikuta. Aye. Kwanza chomba na kanyaga mafuta. Oji. Na bado unazitafuta. Oshi. Nikizipata mwanza muta. Woza, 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 woza. Oh, yeah.
Chukua buyu hilo hapo. Nyuma ndo naitaka mimi. Yule amenipita yule.
Baby Fita. Anapita akifika upande huu anapita unaangalia kweli nyuma nini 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 kama nako natamani. Yaani wewe ila wewe ukiwa unatembea yani moja kwa moja kama yuko. Wanaingia ndani huko sasa. Naelekea kule. Hawa naenda hiyo. Ndio naangalia nyuma. Ngoja rudi. Suck up, kijana director, suck up. Director ni ameficha sana. Hapo na
Soka hapo kijana. Body, he's shining. Soka hapo kijana, kijana ni soka hapo mzee, ni anajua kwa nyama bro, nyama bro, soka hapo hapo nafanya nyama ziwe zinacheza sasa baba sana anaanza baba sio chakula ndio kisantako bora nazo na zinatosha kufanya director ni anataka tembea kwa maji sasa tembea kijeshi. Kivipi sasa unawapishia? Tendemende zionekane. Nini? Dada kushawishi basi. Sasa mzee nachukua unavyoshangaa zile tako tako. Usiniangalie mimi, simwangalia kama ulipokuwa unamwangalia yule dada. Yaani hapa si. Imagine kama yule dada yuko. Anazipenda zile nani au anazifuatilia vizuri? Napenda sana kwa haki hicho. Ndio, yani hapa tu kidogo. Haya, imagine kama unamwangalia mnada hapo hapo. Haya mzee, soma vile vile. Sio mimi. Rudisha gazeti lilivyokuwa mdauri. Okay. Aro kikupa action unaanza kumshangaa. Na dada unaanza kutembea. Papatai. Okay, tunaenda. Action. Okay, action. Ah, mara kwanza unashangaa hivyo. Usishuke sasa. Pale pale. Kutoka hapo unakuja unamwangalia tu ni mwanao. Unamwangalia tu anavyoenda hapo unashangaa. Kama ulipokuwa hivi mara ya kwanza. Hivi. Usishuke kabisa. Eh, hapo tu anavyoenda. Come again. Kitako na mwapia yani hii jana hii mpaka tu nitakula. Tako hilo. Yani mwapia yani huyu mambo kula huyu. Ah. Na ndio kwa kasi. Ah. Okay, tunaenda. Anje. Sina muangalia unaenda kwa nani? Chukulia kwenye. Kuna mwiga unaangalia huko. Mara kwanza. Hivi. Akapita. Ukafanya hivi. Ndani sema ama unyama. Yaani sio lazima mnanili usinguse. Yaani usiniki hapo kama ulikuwa nanili mara kwanza. Dada tena mara moja. Anataka leo ni yako tu ya kushangaa. Ehe. Alisema action unasema unamwangalia. Bado anatembea. Sema umeona. Moja kwanza. Take one. Action. Sema hivi. Afu narudi unaanza kujisikitika. Simuangalie. Yaani msiniangalie, unarudi unaanza kusikitika unasoma gazeti lako. Kama mchina.
Yani sisi zote hapa hatupo. Kwa kumwangalia atakuwa kama Director ni anataka. Ataka. Kama mchina fulani. Nimalizie. Niue. Mauaji ni hapa. Fungulia hapa. Sasa mauaji. Wewe umeficha sana mwanangu. Wewe ongea. Kama kali. Kiatu kikali. Mwanangu mniangalie hivyo tinga. Unakanyaga kwenye tope? Sasa mwangalia mpiga redi. Yaani sisi tunasemaje nini yeye na Valentine nini nini? Eh? Je hiyo bwana. Lakini mbona angalia mpu? Sisi watu wenye bei gani? Sasa mwanangu Soka hapo kidesign fulani kijana ni anampita boss wake. Soka hapo. Na upige ready ready. Eti mwanangu. Unaona mbona ready tu kwa yani mwanadamu ni ready. Mwanadamu. Ishu zangu madanga nikijitanga naenda zangu kutumia.